ni wimbo wa mfanyikazi. Watu wote mnaombwa msikize kwa makini. Imapita miaka mingi tangu Kenya waturuhusu mabinti wao kukuja uarabuni. Hatukukuja peke yetu, tulikuja na majenti pamoja na serikali yetu Kenya. Tukajitoa muanga miaka mbili hili tuboreshe maisha ya badae. Tukawacha wazazi wetu Kenya, mabwana zetu na watoto walio wachanga sana. Tulipofika huku warabuni, mateso yalianza kwa baadhi ya mabinti hawa. Kulala walala wamechelewa, hata na chakula wengine hawapati. Wakipigia majenti wao simu, wao wabuloki hata na kuzima simu. Wengine wao wakienda ofisini, hutukanwa na kuchapwa na kurudishwa kwa ajili wao. Uwi, uwi, serikali ya Kenya, twaomba mtusikize. Magonjwa nayo yamekuwa mengi hospitali, mabinti wetu wanaomba matibabu. Vifo navyo kila kuchao, hata tumechoka kutaipu wa RIPE. Kina kamati George dogo na swingi wameungana mikono kutetea haki zetu. Hata kama mtasimamisha saudia angalau hata kwa mwaka moja, hili sisi tulio uarabuni tupate haki zetu, tuheshimiki hata tulishwe. Hui, hui, serikali ya Kenya, twaomba msaada wenu. Hui.